Bwana alinipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliokoka mwaka 95 na muka miaka hiyo. Baadaye nikaanza kumhubiri Bwana Yesu mwaka 96 na sasa nimekuwa mhubiri kwa miaka 29. Si chache katika Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Mungu aliniita nikaanza kumhubiri, akaniambia nitamhubiri nchi mbalimbali, na mpaka sasa nimekuwepo nchi 49 duniani na majimbo 22 ya Marekani. Ni neema ambayo Bwana amenipa ya kuzunguka duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana anakuwa busy sana kwa mwaka, naenda nchi karibia 20. Kwa hata hapa Arusha nimeondoka toka mwezi wa 3 mwishoni. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye ziara, nilikuwa Entebbe, Kampala. Pomaliza nikaenda Kampala, baadaye nilipomaliza Kampala nikaenda Mzuzu Malawi. Nimemaliza Mzuzu, niko hapa Mwanza. Nikimaliza hapa ninaanza ziara Marekani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia mimi ni mwalimu, nilifanya kazi kama mwalimu na nimekuwa mkuu wa shule miaka 17. Nikisimamia shule mbalimbali hapa Tanzania. Mpaka baadaye Bwana akaniambia niache kazi, nikaresign kazi mkuu wa shule, na hata watu hawakuamini kwamba hivi kweli huyu anaacha kazi. Na wakati naacha kazi nilikuwa nalipwa $2.6 kwa mwezi. Lakini Bwana akaniambia niache nimhubiri. Kwa sasa hivi hii ndio kazi niliyopewa. Haleluya. Kwa hiyo bado ni mwalimu, lakini pia ni mkuu wa chuo pale kanisani kwetu. Tunachosha Biblia, tunatoa kozi za diploma kwa wachungaji na kozi za degree. Kwa hiyo mimi ni mwanzilishi wa kile chuo, lakini pia ni principal au rais wa kile chuo. Kwa hiyo tunaandaa sasa hivi watumishi watakao kwenda duniani. Haleluya. Lakini nimeoa, Mungu alinipa mke mzuri miaka 18 iliyopita. Na Bwana ametubariki na watoto 3. Na mke wangu anawasalimia sana sana. Amen. Gombo la chuo, fungua kitabu cha bali watu wa mji wa Mungu wao watazidi kuwa hodari, sura na kutenda mambo makubwa. Kuanzia mstari wa kutenda mambo makubwa hadi mstari wa kutenda mambo makubwa. Wala sasa wakati wanaamini watafanya makubwa tu, unaona yote. Kwa hiyo fungua hicho kitabu cha watu wa mji wao Mungu wao, sura ya watazidi kuwa hodari, mstari wa watatenda mambo makubwa. Wangapi wameshafika? Anasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini tuseme wote, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Turudia tena, lakini watu wamjuao Mungu wao watazidi kuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Hebu mshangilie Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya mstari huo. Nasema ongeza tena makofi kwa ajili ya mstari huo. Kuna watu waliomjua Mungu hapa jioni ya leo mahali hapa, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaandika kichwa cha somo, andika kichwa cha somo kinachosema, sauti iko vizuri. Andika kichwa cha somo kinachosema nimezaliwa ili kufanya mambo makubwa. Andika ujumbe uliosema nimezaliwa ili kufanya mambo makubwa. Nimezaliwa si kwa bahati mbaya, bali nimezaliwa ili nifanye mambo makubwa katika dunia hii. Nimezaliwa nifanye mambo makubwa katika
katika ulimwengu ambao niko nao. Nimezaliwa nifanye mambo makubwa katika kizazi ambacho nipo. Nimezaliwa nifanye mambo makubwa katika taifa ambalo nipo. Wangapi wanaamini wamezaliwa ili kufanya mambo makubwa? Nasema wangapi wanaamini wamezaliwa ili kufanya mambo makubwa? Shetani hataki asitake, umezaliwa kufanya mambo makubwa. Na kama unaamini hivyo, nataka useme kwa sauti kubwa ya kwamba nimezaliwa kufanya mambo makubwa. Ardhi ielewe isielewe, piga kelele, nimezaliwa kufanya mambo makubwa. Dunia ielewe isielewe, wewe tamka tu kwamba nimezaliwa kufanya mambo makubwa. Ulimwengu utambue usitambue, wewe tambua tu nimezaliwa kufanya mambo makubwa. Watu wa Bwana, sijatuma kwa ajili ya watu wanyonge, nimetuma kwa ajili ya watu mahodari. Sijatuma kwa ajili ya watu dhaifu, nimetuma kwa ajili ya makamanda wa Yesu walioko mahali hapa. Sijatuma kwa ajili ya watu golioli, nimetuma kwa ajili ya watu wenye dhamira ya kwamba kabla hawajaondoka juu ya dunia hii wataacha alama juu ya familia zao, wataacha alama juu ya koo zao, wataacha alama juu ya nyumba zao, wataacha alama juu ya mitaa yao, wataacha alama juu ya vijiji vyao. Nimetuma kwa ajili ya watu ambao ndani ya mioyo yao wana shauku ya kufanya mambo makubwa. Sijui kama watu hao wako mahali hapa, wanaojielewa, wanaotambua ya kwamba hawako duniani kwa hasara, ya kwamba wako duniani kwa bahati mbaya, ya kwamba wako kwa ajili ya kusudi la Bwana, na lile kusudi la Bwana ndani ya maisha yao watalitimiza juu ya dunia hii, watalitimiza juu ya dunia hii, watalitimiza juu ya taifa lao. Ninazungumza na wanawake wanaojua ya kwamba wamezaliwa kutenda mambo makubwa. Nazungumza na wanaume wanaojitambua kwamba wamezaliwa kufanya mambo makubwa. Kama unaelewa wamezaliwa kufanya mambo makubwa, hebu watafute watu watano waambie nimezaliwa kufanya mambo makubwa. Watafute watu watano mahali popote pale walipo, watangazia kwamba nimezaliwa kwa ajili ya kutenda mambo makubwa. Sijazaliwa kufanya vitu vya kitoto, sijazaliwa kufanya vitu vya kinyonge, sijazaliwa kufanya vitu vya chini. Nimezaliwa kufanya vitu ambavyo maadili zangu wakisikia masikio yao yatawawasha, maadili zangu wakisikia masikio yao yatawawasha. Na mimi ninaamini ndani ya Mwanza watu mahali hapa ambao watafanya mambo makubwa kwenye siasa, watafanya mambo makubwa kwenye ofisi zao, watafanya mambo makubwa kwenye uongozi, watafanya mambo makubwa kwenye huduma, watafanya mambo makubwa kwenye utumishi, watafanya mambo makubwa kwenye biashara, watafanya mambo makubwa kwenye fedha. Hapata kuwepo aliye chini, maana agano letu ni kuwa juu wala sio chini. Hapata kuwepo aliye mkia, maana agano letu ni kuwa juu na kuwa kichwa na sio mkia. Wangapi wanaamini wako kwa ajili ya kusudi la Bwana na watatenda mambo makubwa? Ninaona wanawake wa Senki mnaenda kufanya mambo makubwa, wanaume wa Senki mnaenda kufanya mambo makubwa, wachungaji wa Senki wamewekwa kufanya mambo makubwa, maaskofu wa Senki wamewekwa kufanya mambo makubwa. Na mimi ninaamini mikono yako haitalegea, mikono yako itaendelea kuwa hodari, mikono yako itaendelea kuimarika kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vitakuwa baraka kwa familia yako, vitakuwa baraka kwenye ukoo wako,
unajua wewe ni wa kawaida, waambie mimi si wa kawaida. When you have Christ in you, uko na Mungu Baba ndani, uko na Mungu Mwana ndani, uko na Mungu Roho Mtakatifu ndani, unawezaje kuwa wa kawaida wakati